Finally, Eric Omondi alishafanya harusi, lakini harusi haikuishia vizuri. Kwa nini? Shakilla, the drama queen wa mitaa, aliweza kujitokeza wakati ambapo CEO wa Bonfire Adventures, sorry, Simon Kabu walikuwa akizungumza kuhusu jinsi ambavyo waliweza kupatana na mkewe kwenye mitandao. Na wakati ambapo alikuwa anatoa speech yake, Shakilla akaweza kujitokeza na kudai kwamba yeye na Eric ni watu ambao ni wa pamoja sana. Kwa hiyo akaweza kukosa drama kubwa sana ambayo ilipelekea pia yeye kuweza kumpiga Eric Omondi kwa makasiriko, akidai kwamba mtoto wake hawezi akakubali baba aoe mtu ambaye hafai. Na akadai kwamba Carol had deserved kuwa kwa ile dress, ile wedding gown. Kwa hiyo akadai kwamba ni vizuri yeye ndiye ambaye anafaa kuoleka. Kwa hiyo kama unavyoona pale, pastor alikuwa akimuuliza ni kwa nini unataka tukusaidie vipi, ni kwa nini uko hapa wakati huu ambapo tunaendelea na ibada zetu, tafadhali tuondokee na ili tuweze kumaliza ibada zetu, tukisha maliza basi utasaidia jinsi ambavyo unataka. Lakini Shakilla basi hakutaka kusikiliza au kupewa usaidizi wowote, akaendelea kuzua sana. Antonio the MC ambaye ni rafiki yake wa karibu Eric Omondi akaingilia kati pale na akaamua basi azungumze na Shakilla ajue shida ni gani. Na Shakilla akaonekana kama mtu ambaye amechanganyikiwa sana, amekasirika sana kwa sababu ya kile ambacho kilichoendelea. Sasa baada ya hapo, Antonio the MC akashindwa pia kuweza kumsikiza na ikapelekea basi program kuharibika zaidi. Na watu wa kamera ni wale wale tu, wanaendelea tu kurekod. Akamrushia Eric Omondi kibeti chake na kumgonga nacho. Na hapo sasa the wife ambaye ni Carol akaweza kusimama na kushangazwa sana na kipi ambacho kilikuwa kikiendelea, na ikalazimu sasa bodyguards waweze kumbeba juu juu Shakilla na kumtoa pale kwa sababu aliweza kuharibu sana ibada. Lakini hata baada ya bodyguards kuweza kumtoa hakusikiliza. Lakini at some point wa Kenya wanadhani hii wanadai kwamba hii ni acting, kwa sababu wakati ambapo Shakilla alikuwa anabebwa juu na bodyguards alikuwa akicheka na pia Carol alikuwa akicheka. Kwa hiyo inakaa sama drama lakini serious drama, ni kitu ambacho ni kigumu sana kuelewa. Lakini Carol pia baadaye akaonekana ambaye ana mawazo sana na hadi akamwaga machozi kwa sababu Shakilla ameweza kuingilia kwenye harusi. Na kitu ambacho nashangaa ni iwapo Shakilla alikuwa invited katika hii harusi au hakuwa invited, kwa sababu kulingana jinsi ambavyo aliweza kuingia hapa ni kama mtu ambaye hakuwa amealikwa katika harusi hii. Na kwa hiyo ikapelekea vitu mingi sana kuweza kuharibika na programs kuharibika. Lakini baadaye nadhani akaweza kutulia na harusi kaendelea na ikaishia hapo. Saa kitu ambacho sijui ni iwapo basi Eric atakubali kulea mtoto wa Shakilla, kwa sababu kulikuwa na fununu kwamba Eric Omondi aliweza kuruka mimba, lakini ni kitu ambacho hakuna ukweli kufikia sasa hivi. Kwa hiyo nasubiria ukweli kutoka kwa wawili hawa tujue inakuwaje. Anyway, baada ya kutazama hii video unachukulia vipi, na unachukulia vipi swala la Eric Omondi kuwa na mke? Toa maoni yako hapo kwenye sehemu ya comment section, lakini pia subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.